basi napenda ni tena katika wakati mwingine mzuri wa kukutana kupitia mvua za baraka online tv na wakati huu pia tuna ujumbe mwingine nao la mungu ambao tungependa tuweze kusikia na kutazama kile ambacho kinaendelea basi naomba tuombe kabla ya mambo mengine mungu tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ambao umeifanya kwa utukufu wako na sisi pia tumepata kibali na neema kuishi ndani ya siku hii lakini pia sio tu kuishi kufanya shughuli zetu na pia kuyafanya mapenzi yako kwa njia ya kulifikisha neno la mungu kwa watu mbalimbali ambao wanatufuatilia kiletu hapo leo naomba basi mungu katika neno hili gusa kila moyo gusa kila maisha na kila ambaye yuko mahali fulani pengine amekuwa chini sana kwa sababu ya mapito yanayopitia lakini kupitia ujumbe huu ukamuinue na kumweka mahali ambapo anastahili kuwa kwa jina la yesu tunalibariki jina lako sababu naamini umesikia kwa jina la yesu tumeombatkituo hchch mhusaacho cha mvua za baraka online tv na wakati unataka nizungumze ujumbe muhimu sana sana katika maisha yetu ya kila siku nataka kuzungumza ujumbe unaosema gundua uwezo wako katika utendaji gundua uwezo wako katika utendaji naomba nisome kitabu kile cha mambo ya nyakati wa kwanza na sura yake ya kumi na mbili mstari wa kumi wa thelathini na mbili mambo ya nyakati wa kwanza sura ya kumi na mbili na msari wa 32. nitasoma mahali tofauti kidogo na hapo sura ya 1nmb mstari wa kuminann knbnnn 2 mambo mamboa nyakati wa kwanza 121n hawa wana wa gadi walikuwa maakida wa jeshi yeye aliyekuwa mdogo amelingana na mia. na yeye aliyekuwa mkuu na nitarudia tena mambo ya nyakati wa pili kumi na hawa wana wa gadi walikuwa maakida wa jeshi yeye aliyekuwa mdogo amelingana na mia na yeye aliyekuwa mkuu na elfu nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana ambacho biblia kinatuonyesha kati ya zile kabila kumi na mbili za wana wa israeli au wana wa yakobo mmoja kati ya wa watoto wa yakobo aliitwa gadi na gadi pia alizaa watoto vizazi kwa vizazi na ikajulikana kwamba ni ukoo wa wana wa gadi kuna kitu ambacho tunakiona kwenye maisha ya familia hizi kutoka katika ukoo wa wana wa gadi bibia inasema wengi wa hawa walikuwa kwenye jeshi la taifa la israeli kwa nyakati hizo na yule ambaye pengine ndio ameingia jeshini kwa kipindi kifupi sana au ndio amepata mafunzo ya kijeshi kwa muda mfupi sana uwezo aliyokuwa nao wa kiutendaji wa kimapambano wa kivita wa kupigana mmoja ni sawa sana na watu mia huyo alikuwa na uwezo mdogo na yule ambaye amehitimu ambaye sasa uwezo wake ni tofauti na huyu mwenye uwezo mdogo bibia anasema mtu mmoja wa wana wa gadi alikuwa na uwezo ndani yake wa kivita wa mbinu za kimapigano mbinu za mapambano ya kivita iwe mstuni iwe angani iwe baharini mmoja aliyehitimu ni sana sana na watu mia imagine jaribu kuwaza jinsi mungu aliweka nguvu ya ajabu ndani ya wana wa gadi kwa hiyo ulikuwa ukikutana na kijana mdogo tu kutokea kabila la gadi ukimchokoza hujua unapigana na watu mia kwa mmoja uwezo wake ni kama watu mia na ukikutana na yule ambaye amekaa jeshini muda mrefu amehitimu mmoja wao unakumbana na kisago au ngumi za watu elfu sasa huu ndio uwezo ambao mungu aliweka ndani ya wana wa gadi na leo nataka nizungumze na wewe mfuatiliaji wa mvuo za baraka online television ya kwamba lazima uanze kuchunguza uwezo wako wa kiutendaji mungu hana upendeleo na mungu ajawahi kubadilika niwe nasema niyee yule jana leo na hata milele mpaka sasa mungu anaweka uwezo wa kiutendaji kwa kila mtu kwa namna tofauti tofauti lakini kama hujagundua uwezo wako wa kiutendaji wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kazi mahali fulani na ukajikuta unafanya kazi kana kwamba mtu wa kawaida lakini kwa utendaji wako ambao hujaugundua wewe pengine ndio mzalishaji mkubwa kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo biashara au kwenye hilo shirika bila wewe kujua lakini wakati mwingine mshahara unaopata haulingani na vile ambavyo wewe utendaji wako ulivyo kwa sababu mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako kuliko vile unavyodhani kuna wakati fulani nakumbuka miaka mingi iliyopita nilikuwa na marafiki zangu miaka mingi imepita kama miaka ya t hivi kwenye 96 5 kulikuwa na rafiki yetu mmoja ambaye yeye mwenyewe alikuwa hajijui vizuri alikuwa hajijui kama ni mtu mwenye sura nzuri kwa hiyo wakati wote alikuwa achia achia, tu alikuat tu chochote anachopata anavaa si na nini yani, hakuwahi kugundua kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ni mwanamme na kwa bahati mbaya kwa sababu alikuwa hajatokea mtu yoyote kumwambia kwa hiyo alikuwa anajiachiaachia tu nguo yoyote anatupia tu ah, sawa tu sasa moja tulikuwa tuko mahali na katika ile eneo tuliokuwepo ikabidi mtu mmoja katika wale tuliokuwa nao ikabidi aanze kuzungumza mambo fulani na baada ya kuzungumza akampwenti yule jamaa na alipompwenti yule mtu akutegemea kwa sababu Yeah, yuko tu ni mtu yuko rafu ajali sana kama ndevu amenyoa sawa ajanyoa sawa nywele amechana sawa hajachana sawa yuko hivo kapaka mafuta sawa ajapaka sawa alipokuja kuambiwa kwamba katika hawa watu waliokuwepo hapa kwa shughuli ile ambayo tunataka ifanyike mtu mwenye sura ambaye anaweza akafanya shughuli hiyo ni wewe alishangaa kasa. eh? akaambiwa ndio ni wewe kwa sababu sura yako ina sifa mbili tatu kuanzia siku ile ndo akajigundua na kuanzia pale alianza kuwa kuanzia pale alianza kuwa mtu ambaye sasa anaishi akijua kwamba mimi ni mtu wa gani huo nakupa mfano wa kweli ambao na kabisa wa mtu ambaye tulikuwa karibu sana na hichi wakati mwingine hujui mungu alivyoweka yako kiutendaji na kwa sababu ufanyi tathmini yoyote unaweza ukajiona tu ni mtu wa kawaida lakini mungu aliweka ndani ya wana wa gadi utendaji usiokuwa wa kawaida ambao utendaji wa namna hiyo unaweza ukatengeneza nafasi za ajira kwa wengine unaweza nafasi za kazi kwa wengine inawezekana inawezekanananisikiliza wakati huu na kat kunisikiliza kwako labda pengine una mawazo mazuri ya kuanzisha hiki kuanzisha kile lakini ukijitazama unaona kama uwezi lakini akiniayo mawazo unayo nataka nikutie moyo inawezekana unaweza ndio maana mawazo unayapata ndani yako kuna utendaji wa watu kama mia ambao wanaweza kutegemea mkono wako ndani yako kuna utendaji wa watu pengine kama elfu moja ambao wanaweza kutegemea utendaji wako lakini kwa sababu una hofu za maisha kwamba sasa hii ajira nikija nikiacha hapa nitaishiishije hii kazi sasa nikija nikiacha hapa nitaishiishije unasahau ya kwamba wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa katika utendaji tukisoma maandiko sehemu nyingine tunamwona kijana mmoja anaitwa gideon gideon bahatimbaya alizaliwa kwenye familia masikini sana na sio tu familia masikini lakini yeye alikuwa mtoto wa mwisho mwisho ambaye hakujua kabisa kwamba ana kitu cha ziada kuliko mtoto wa kwanza pili na watatu na hili ndio hata kwa wazazi wengi leo inawasumbua wakati mwingine unakuta wazazi nguvu nyingi wanaweka kwa mtoto wa kwanza kwa mtoto wa pili kwa mtoto wa tatu ofcourse ni jambo zuri kwa sababu ndo alianza kuzaliwa lakini bila ya kujua wakati mwingine mungu anaweka vitu maalum kwa wale ambao wategemei kwa mfano mtoto kama yusufu alikuwa mtoto wa kumi na moja wa yakobo ambao hakutegemewa kumbe ndo alikuwa amewekewa uongozi ndani yake huyu watoto kama wana wagadi hawakutegemewa lakini ndo mtu ambaye alikuwa amewekewa uwezo upambanaji wa wa upambanaji kivita kwa hiyo gideon alipoambiwa kwamba anaweza kufanya kitu hakutegemea kwa hiyo alikataa kabisa ukisoma kitabu cha waamuzi sura ya sita utaona jambo linajitokeza kitabu cha waamuzi sura ya sita ntasoma mstari kwanzia wa kumi na mbili waamuzi sura ya sita kuanzia mstari wa kumi na mbili maandiko yanasema au tuanze wa malaika wa bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika ofra uliokuwa mali yake yoashi ambaye ni baba yake na gideon na mwanaye gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pamdian malaika wa haka mtokia, haka mwambia, bwana akamtokea akamwambia bwana yu pamoja nawe ewe shujaa gideon akamwambia e bwana wangu ikiwa bwana yu pamoja nami mbona mambo hayo yote yametupata yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema je siye bwana aliyetuleta huko kutoka misri ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya midian bwana akamtazama akasema enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa israeli na mkono wa midian je si mimi niliyekutuma akamwambia e hey, bwana nitawaokoa israeli kwa jinsi gani tazama jamaa zangu ndio walio masikini sana katika manase sikiliza yake anasema jamaa ya zangu ndio alio masikini sana katika manase ajui ya kwamba uwezo wake ambao mungu ameweka ndani wa kiutendaji ndio utakaoitoa ile familia kwenye umasikini mwenyewe ajui na inawezekana ambaye anazungumza nawe ni miongoni mwa watu ambayo hujui uwezo wako wa kiutendaji kwa hiyo ufikirii sana kwamba unaweza kuwa msaada wa familia yenu unaweza kuwa msaada wa ukoo wenu ufikirii hilo unawaza tu kwamba kwa sababu sijasoma sana unawaza tu kwa sababu najua pengine familia yetu hakuna mitaji hiyo tunabaki hapa nataka nikwambie gundua jambo hili uinuke na uchukue hatua na utakwenda kuwa msaada mkubwa kwa walio wengi kwa jina la yesu akamwambia bwana niwake kwa israeli kwa jinsi gani tazama jamaa zangu ndio walio masikini sana katika manase na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu bwana akamwambia hakika nitakuwa pamoja nawe nawe utawapiga wa midian kama mtu mmoja mungu anamwambia kwa sababu hujagundua ulicho nacho hujagundua kwamba wewe ni mtu ambaye una vipawa wewe ni mtu ambaye una uwezo wewe ni mtu ambaye una maarifa wewe ni mtu ambaye mbunifu wewe ni mtu ambaye ukati tamaa wewe ni mtu ambaye uvunjiki moyo kwamba ukinyanyuka na ukaamua kufanya jambo litakwenda kuwa jambo kubwa sana lakini kwa sababu ujagundua hivyo vyote ulivyo navyo umebaki tu pale umekaa unalia unawaza basi utakaa hapo na kupoteza kitu kikubwa ambacho mungu amekiweka ndani yako kwa hiyo jambo la kwanza ili ugundue ya kwamba una nini ndani yako kwa ajili ya familia yako una nini ndani yako kwa ajili ya maisha yako una nini ndani yako kwa ajili ya maisha ya kijamii jambo la kwanza sikiliza msukumo kutoka moyoni mwako moyoni mwako una msukumo wa namna gani unajisikia kufanya nini msukumo ndani ni wanamna gani je unawaza juu ya wengine je unawaza juu ya maendeleo je unawaza juu ya kazi lakini jambo la pili gundua juu ya utendaji wako je utendaji wako unategemea kusimamiwa au ni utendaji wako wa kujituma ukigundua utendaji wako ni wa kujituma unaweza kufanya mambo makubwa sana lakini ukigundua utendaji wako ni wakusimamiwa ni mpaka watu wawepo wanakusimamia ndo nafanya kazi ni mpaka watu wawepo wanakusimamia ndo unasoma ni mpaka watu wawepo wanakusimamia ndo kile utaenda mbali kwa sababu utakuwa ni mtu akusimamiwa maisha yako yote lakini ukigundua ya kwamba ndani ya moyo wako unajisikia kuhusika kufanya shughuli mbalimbali hata kama umeajiliwa lakini unajisikia kufanya hata muda wa ziada hata kama hakuna overtime ya malipo lakini unajisikia kusema naweza kutumika chini ya huyu bosi hata kupita ale masaa ya kazi ya kawaida naweza kutumika chini ya huyu mwajiri hata kupita masaa ya kazi ya kawaida na bila kudai chochote ukijisikia una msukumo huo ujue kabisa ya kwamba una uwezo kuwa mtu wa kutegemewa na kutengeneza nguvu au kutengeneza ajira kwa watu wengine kumbuka mtu mmoja alikuwa na uwezo mdogo bibia inasema alikuwa ni kama watu mia na mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa alikuwa ni kama watu elfu watu wote ambao wanaweza kutengeneza ajira kwa wengine ni wale wanajituma wenyewe sio wale ambao wanataka wapewe wafanye ni wale wenyewe wanaamka wenyewe alfajiri na mapema wanaianza siku sio mtu ambaye anaamshwa saa 2 au saa na hata hiyo kuamka kwenyewe ni kwa shida anajipindapinda mwili mzima ananungunika nung'unika ni kama akaonewa huyo awezi kuwa mtu wa kutegemewa lakini mtu ambaye yeye mwenyewe alfajili kashaamka baada ya kuamka kama ni mtu anasali anaomba anafanya dua zake baada ya hapo anaanza kazi anashika hiki anashika ki anashika nashika kama ni mtu ambaye pengine ni mfugaji anaangalia mifugo yake ikoje kama ni mtu sio anafanya nini anaangalia hiki na kile huyo mtu wa namna hiyo ka taarifa yako anaweza kwenda mbali sana lakini jambo la tatu kwa mtu ambaye anawe, jinsi ambayo unaweza kugundua kwamba wewe ni mtu mwenye uwezo kiasi gani jambo la tatu la muhimu sana ambao watu wengi sana hawalichugulii ni jinsi ulivyo mvumilifu ni jinsi ulivyo mvumilivu ukimwona mtu sio mvumilivu kidogo tu kashalalamika kidogo tu kashapiga kelele watu wavumilivu ni watu ambao anaweza kwenda mahali akafanya shughuli fulani na akajikuta apati chochote apati fedha apati chochote lakini bado anavumilia kwa sababu anajua niko hapa najifunza mtu kama yusuf yusufu asijekuwa mvumilivu angefia gerezani asijekuwa mvumilivu maisha yake ambayo tunayasoma leo ya kipekee tusingeyaona kwa hiyo ili ugundue kwamba ninaweza kutegemewa na watu wengine na nikaweza ukrieti hata ajira kwa taarifa yako uvumilivu ni sifa muhimu sana unaweza kuvumilia kiasi gani ya tangu asubuhi mpaka jioni sio umekoza tu chai unanungunika kutwa nzima umekoza chakula cha unanungunika kutwa nzima uwezo wako wa kuvumilia ukoje

Eh, awajat, awajat, si watulivu lakini kama wewe utakuwa mtulivu utulivu wako unakufanya hata baadhi ya watu wakikutazama usoni kukuamini lakini kama ukiwa waruwaru tu hivi macho macho juuuageuka huumgeuka huku mnatazama hivi mara vile watu awawezi kukuamini utulivu katika maisha ni jambo la muhimu sana na jambo la tano la muhimu sana nidhamu yako ni dhamu. Disprin. una nidhamu katika mambo kiasi gani unaweza kwa kiasi gani kujitawala ambayo watu wengi hawana wengi wakishapata fedha nidhamu inakuwa haipo ni mtu wa madharau kazini atachelewa duka atachelewa kufungua wakati kabla ajapata anafungua mapema sasa amepata kidogo anachelewa kufungua anadharau wateja wale ambao walikuwa wananunua vitu vya shilingi vya shilingi 500 1000 alikuwa na athamini. sasa hivi anaona kama sio wateja discipline ukikosa discipline hautaenda mbali naomba leo niishi hapo haya masomo atakuwa kiendelea ambayo yatakusaidia sana kwenye maisha yako kumbuka nimezungumza kugundua uwezo wako wa kiutendaji na ukigundua uwezo wako wa kiutendaji utakuwa mtu wa kutegemewa wengi watakutegemea kwa sababu unaweza ueti mambo mapya unaweza kabuni mambo mapya na ukayafanya na watu wengi wakayafurahia wana wa wagadi aliyekuwa na uwezo mdogo alikuwa na uwezo kama watu mia na aliyekuwa na uwezo mkubwa alikuwa na uwezo kama watu elfu. mungu aachie hiyo neema juu yako ili uwe na uwezo wa kiutendaji kama watu elfu. uwe na uwezo wa kiutendaji kama watu lakini lakinitaapg uko elfu mbali basi hue na uwezo wa kiutendaji hata watu kumi au ishirini ambao wanaweza kutegemea mkono wako wakapata riziki wakapata kazi wakaendelezwa maisha yao mungu akubariki kumbuka ni kutoka hapa hapa mvua za baraka online tv ili uendelee kupata jumbe hizi moja kwa moja hakikisha kwamba unaingia youtube na baada ya kuingia youtube unakwenda pale kwenye bta nyekundu na mahali pale utaona maandishi yameandikwa subscribe subscribe ina maana kwamba ukibonyeza basi utakuwa ume, umeunganishwa na mvua za baraka tv online moja kwa moja na hivyo tutakuwa tuna jumbe zikishakuwa zimeingia katika mvua za baraka online tv zinakufikia moja kwa moja a tayari umeshatupata moja kwa moja mungu akubariki kumbuka na nawe naye siku ya leo ni bishop Gaudens, Pils, miungo leo nazungumza kutoka daressalam na niko mahali maalmbapyo anaitwa

mungu akutunze mungu akupe kugundua kile ulicho nacho kwa ajili ya hata watu wengine siku njema